na tunajua mwenye alileta hiyo mchaina ni William Ruto na Kashagwa. Saa hii kuria sababu chake hajapewa anaenda kufunga China. Mimi nataka kuambia William Ruto, Uhuru Kenyatta alivuta ule jamaa kazi. Wewe umeenda kumwajiri. Wewe unaajiringi tu wakora peke yake. Asante sana kwa majina. Kwa majina naitwa Dennis. Na leo nataka kuongelelea kuhusu hii nini ya wa China ile ilifungwa. Na tunajua kwa ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa amevuta kazi wa inaina. Ule chancellor alikuwa pale KU. Alikuwa anazuia hospitali zijengwe pale. Na William Ruto amekuwa akikuja kaajiri ule jamaa kazi. Na hiyo China yenye vile wananchi wanalalamika kuhusu ile China iko pale walikuwa nalalamikia ule wa inaina. Ndiyo alileto yu mchaina kuinvesti pale. Sai nyinyi mnakuja kutulalamikia etu yu mchaina anauza vitu cheap. Na tunajua mwenye alileto yu mchaina ni William Ruto na Kashagwa. Sai kuria sababu chake hajapewa anaenda kufunga China. Mimi nataka kuambia William Ruto, Uhuru Kenyatta alivuta ule jamaa kazi. Wewe umeenda kumwajiri. Wewe unaajiringi tu wakora peke yake. Tumeona umeenda kuachilia wale wanaua watu. Sasa umeenda umeachilia ule fala mwenye Uhuru Kenyatta alivuta kazi. Huyo lecturer ilikuwa aende nyumbani na aende for good. Kwa nini wamemrudisha pale? Ameenda ameleta mchaina, anauza hapo vitu cheap, bado mnaenda kumupiga vita ule mchaina. Nataka kuambia Moses Kuria, kama yako hukupewa, endo tafute William Ruto, tafuta Kashagwa wakupe yako. Ule investor alikuja hapo kwa mkono ya William Ruto na Kashagwa. Na kama wajakupea, wewe endo watafute mahali wote watakuwa. Tuheshimiane wewe Kuria. Tuheshimiane na wewe. Wewe uwezi kuja, mtu haezi futwa kazi, bosi yako ndiye amemrudisha hapo. Alafu huyo mjamaa ameleta mchaina kuinvest hapo. Alafu wewe unaenda kwenda kufunga hiyo kitu. Mwambie. Mimi nataka kuambia wewe Moses Kuria, kama ukuwa umepewa hiyo pesa, enda utafute Ruto kwa ofisi ya kupe pesa ya wewe investor. Juu pesa ya wewe investor mwenye alikula ni Ruto na Kashagwa. Wewe wamekunyima yako, umeenda kufunga mchaina. Wacha bwana. Na wache ujinga bwana wewe Moses Kuria. Tuheshimiane.